imekuwa among the 35 constituencies in the entire country ambazo zimekuwa za kwanza kuleta ile committee na ikaletwa katika bunge ikapitishwa. Sasa Mumias East constituency iko na committee members wa CDF, na mimi tuko na ule mswada ambao katika bunge. Mimi nataka niwashue ya kwamba tuna make sure ya kwamba CDF lazima irudi na ikuwe katika constitution ya Kenya, ili ya kwamba watu wakaendelee, wanafunzi na kila mtu wakaendelee kubenefit through that. Na tunasema, mimi tunataka niunge wale wabunge. Tumesema ya kwamba hatuta discuss any business in the National Assembly unless the Treasury release ile pesa, ili ya kwamba watoto wetu wapate basari na maendeleo ikuje katika constituency level. Sasa tunaungana na wale wabunge na tunaambia Treasury ya kwamba na pia na Senate na pia the county governments ambazo ziko hapa, the Council of Governors, ya kwamba wale civil organization ambazo mimi nafasi ya kwenda ku projectize ama kuleta siasa katika mambo ya CDF. CDF imesaidia sana, na yote ambayo mnaona ni courtesy of the CDF. Saa hizi wanafunzi wa wazazi wengi wanaumia, na wengi wanateseka kwa sababu hatuna bursaries. So tumesema ya kwamba if pesa haitatolewa na National Treasury, tumesema kama bunge hatuna discuss any business in the National Assembly unless they release that money. Kwa watu wangu hapa pia nataka niseme kwa serikali kuu ya kwamba hapa tuko na ile kitu inaitwa rural electrification rare. Na mimi naona watu wetu washianda hapa, tumekuwa na street lights ambazo zimezimwa. Pale Makunga hazifanyi, pale Mwitoti hazifanyi, kuna ile yenye iko kule Bubole haifanyi, na kule ya Shikulu. Nimeongea na wale watu ambao wakijapawa, na kuanzia kesho mtaona stima ikiaka pashianda, ikiaka kule kila mahali itakuwa inaaka. Kwa sababu sasa ndio mbunge wenu, na lazima nijue, na ni ile tu kwa sababu tumekuwa na accident somewhere ambayo imeaffect mambo ya electricity across. Lakini kuanzia kesho kama itakuwa imeundwa, mtaona hayo maneno. So mimi naunga pia ile mswada ambayo LSK wamesema ya kwamba tukue na ile equal representation hapa kama Kakamega hatujapata NPS. Sasa sisi pia tunasema tunaunga hiyo mswada kwamba president akaweze kuequalize mambo ya PS na kazi za hizo za PS ambazo ziko, ambazo tulikuwa tumeanza vetting lakini tukasimamishwa. So kwa hivyo watu wa media mnaweza muangalia hapo yenye